Mukiona siongezi siasa mingi hapa. Msifikirie sana mdomo wa kuongea. Msifikirie kwamba mimi sijui kuongea. Hakuna mtu anaweza kuongea kuliko mimi huyu. Ukinipa platform na hii. But I'm 53. Nilianza siasa kama youth winger wa kina mzee Jaramogi. 1992. Nilikuwepo wakati Ford inaundwa, tukakaa, tukaingia Ford asili. Hakuna round. Watu wamekuja kwa mama yangu, muulize engineer George. Akina mmoja wori, akina Kulundu, akina Mkombo, have hosted politicians wa nchi hii. Akina round. Nikiona mahali Kenya inatoka na mahali Kenya inaenda. My interest kubwa saa hii ni hii barabara hii. Hii barabara. Because siku ingine mtoto wangu akitafuta kiti, mtamwambia baba yako alileta lami na kwa sababu hiyo utakusaidia. Adili yangu saa hii nimalize hii kitu, tukutania hapa Mungu akipenda, nikifungua mtoto akiingia. Kwa hiyo sitakuwa na siasa mingi kwa mdomo. Nitalenga mambo, kwa sababu sasa hapa niko na ghorofa 15 yenye nataka nimalize. Ichina, Kwamba, Mwiyana, hapa Lurambi. Ukienda hapo Sasari, ukienda hapa Ikonyo, ukienda Muslim Primary, Muslim Secondary, uende Semsevia, uende Msala, uende Mkangu, utoke Mkangu, uende Shbe, uende Shandukusi, uende Mwenga, uende hapa Chimbi Sheriwe. Hizo ni magorofa. Show me a constituency. Show me one. That can, na siyasema zile tumesha maliza kama Maraba, Buchinga, zile sinatumika. I'm just learning zile nataka kumaliza in the next 4 months, nirudi kwa each one of them, nikihand over kama mmegai. Kwa kwale kasi? Kasi tunafanya. Ndiyo kwa sababu mimi, hato kiona mtu akinitusa kwa mitandao, hapana nitumia kwamba, itilani anasema, I have a focus.